Chai ni rao kula nini? Strawberry. Strawberry. Na nini? Strawberry. And strawberry. Strawberry. Oh. Nyama. Eh? Eh. Strawberry. You want to eat what? What? Call it, sir? Strawberry. Huh? Strawberry. Strawberry. Kuna hii. Ice cream zote ni baridi, si ndio? Baridi. Ha? Hii ice kuna kibaridi. Nimepea hii kitu chips and sausage.